Tunaye dada Zuena. Ndio mama. Karibu. Asante. Mbona sauti haitoki? Asante. Tuambie habari za kazini. Nzuri. Umefanya kazi muda gani? Nilikuwa nimebakiza wiki 2 malize mwaka. Malize mwaka? Ndio. Wiki 2? Kwa hiyo ikawaje? Kwa nini hujamaliza wiki 2? Ilifika siku ya Alhamis, bosi ndo akaniambia hana amani na mimi, amenichoka. Akasema hana amani? Ndio. Amekuchoka? Okay. Kwa jana asubuhi akaniita, ndo akaniambia hapa tulipofikia inatosha. Kwa hiyo nenda kaeke tu vitu vyako, then uondoke. Nikamwambia sawa madam. Kwa pale nikamapologize, nikamwambia madam samani kama kunilipo kukosea. So nikakuta hata njiani au hata kanisani nikakusalimia ukashindwa kuitikia. Akasema hamna shida. Basi nikaenda nikaeka vitu vyangu. Nilivyomaliza nikamuita, nikamwambia madam nimeshamaliza. Akaniambia vilete, akavikagua kila kitu. Hamna alichokikuta cha kwake au ambacho kipo kasoro na vya kwangu. Then akaenda chumbani nilipokuwa nalala. Akakagua pia. Akaangalia, akakuta vitu vingine vilikuwa ni vya dada mwingine. Akaniuliza hamna chochote cha kwako ulichokiacha? Nikamwambia hapana. Basi akakuta chumba chake kipo clear, then mimi ndo nikaondoka. Okay, ulienda pale kazini kama mtaalamu wa nini? Malezi. Wewe umesomea malezi? Ndio. Kwa ngazi gani? Certificate. Certificate? Ndio. Ulisoma wapi? Nilisomea Temboni, The Sinon College. Wapi? Temboni. Temboni, Dar es Salaam? Yeah. Kuna chuo? Cha malezi? Cha walimu kipo. Cha walimu? The Sinon College. Ukimaliza hapo unaenda kufanya kazi gani? Wapi? Yaani ukimaliza hicho chuo hapo, ukisoma hicho chuo hapo ukamaliza, kuna ngazi gani? Certificate, diploma, degree au? Pale kupo mpaka diploma. Mpaka diploma. Kwa hiyo ulifanya mpaka hiyo certificate. Kwa muda gani? Mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Then ndo nikaja. Baada ya kumaliza ndo nikaja hapa. Ndo ukaja hapa. Okay. Kabla ya kwenda kusoma hiyo certificate ya malezi ulikuwa una taaluma nyingine yoyote? Hapana. Hapana. Nilimaliza tu form 5 2018, then 19 ndo nikajiunga na nini. Kwa baada ya form 4 ndo ukaenda kusoma hiyo certificate ya malezi. Yeah. Katika malezi ya watoto mnavyosoma, mnajifunza kuwapa malezi ya aina gani watoto? Naweza kuwalea wakakuwa kivipi? Katika malezi yani kumkea mtoto katika upande labda kunini, upande labda kama ni anasoma unaweza kumfundisha tuition, kama ni kwenye kula unazingatia muda wake wa kula awe msafi. Unamlea mtoto kuanzia akiwa mdogo mpaka kwa. Sauti yako inaenda ikishuka, unajua tunakuwa tukusikii. Maana tunatarajia watu wa malezi watufundishe au watupe awareness tujue sisi ambao hatujasomea malezi. Yaani utofauti wako wewe na dada wa traditional au smart ambaye hajasomea malezi. Tuione unapoongea kuhusu malezi. Mimi kama mimi naweza nikamlea mtoto kuanzia akiwa mdogo. Yaani kuanzia amezaliwa, akiwa mkubwa anajielewa. Hivyo naweza kumlea. Kutokana na yani kwa sababu mtoto akiwa mdogo yani wengine wananyonya, mwingine unatakiwa umpe maziwa, mwingine ni uji. Hivyo mimi nategemea na mzazi ile jinsi mtoto wake anavyomlea na vyakula anavyompa. Okay, kwa hiyo kumpa uji au maziwa au vyakula unavyompa, hapo unakuwa unamjenga mtoto kwenye kitu gani? Kwenye afya yake. Kwenye afya, Kwa hiyo eneo lingine ambalo mtoto anatakiwa kujengwa na unatakiwa kuzingatia nini? Kwenye nidhamu, pia kwenye elimu. Nidhamu. Nidhamu, ili mtoto awe na nidhamu unatakiwa kumpa nini? Maana afya inabidi umpe vyakula ambavyo umetaja. Nidhamu unampa nini? Nidhamu, kumfundisha maadili mema. Maadili mema chanzo chake ni nini? Maadili mema ni katika mwenendo mzuri, yani asiwe na tabia mbaya. Tabia nzuri na mbaya, yani zote zina vyanzo vyake. Kwa hiyo ili umlee mtoto kwenye hayo maadili unatakiwa utumie nini?
ili mtoto awe na maadili mazuri, au awe mabaya. Unaosema kuna tabia nzuri na mbaya, ndio. Kwa hiyo chanzo chake ni katika maadili mema, ni unamfundisha mtoto vitu ambavyo ni sahihi kwake. Unavitoa wapi? Maana umesema kuna chakula utampa mtoto maziwa au vyakula kulingana na diet yake, si ndio? Sasa unapomlisha kwenye maadili unatoa wapi? Ni kitu gani unachomlisha ili awe na hayo maadili mazuri? Ni wewe mwenyewe, yani kwa ile skills yako, yani ujuzi wako mwenyewe kumfundisha mtoto anatakiwa vipi. Ni wewe mwenyewe. Maana kuna mtoto mwingine mwanzo wa maadili chanya ni wewe mwenyewe. Maana madam, kuna sehemu nyingine unaweza kumkuta labda mtoto ana tabia mbaya, anatukana nini. Kwa hiyo jinsi leo utakavyokaa naye utamuelekeza. Wewe unadhani mtoto anaye mwenye hizo tabia mbaya, mwenye kutukana, anakuwa ametoa wapi hizo tabia? Ni malezi aliyopewa, kutengenezewa msingi mzuri. Ndio. Ambao msingi mzuri unatengenezwa na nani na chanzo ni nini? Msingi mzuri unatengenezwa na mzazi mwenyewe, kumtoto wake anavyomlea. Mzazi mwenyewe. Na napoenda nyinyi kama mbadala wa mzazi, kuna tabia ambazo mtoto unaweza ukaongea naye wewe kama wewe, nyingine anaweza, yani unakuta kama mwingine ukienda nyumba nyingine unakuta na ile tabia kutumia simu, anaangalia vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kama wewe umemkuta navyo, kwa hiyo unabidi uongee naye, then unaenda unaongea na mzazi. Namshirikisha, naambia mzazi, mtoto simu anaotumia sio vizuri. Kwa hiyo anatakiwa labda apunguze au asitumie kabisa. Kwa hiyo utamsikiliza na mzazi maoni yake atakayotoa. Lakini utakuwa tayari ushaongea naye. Kwa hiyo unasema wewe ndio unayetakiwa, wewe unajua hayo maadili mazuri ya kumfundisha mtoto. Maana mzazi mwingine anaweza kukwambia kwa sababu mimi ndo nimekuachia. Kwa hiyo jukumu lako mtoto awe 1 2 3. Kwa hiyo pale unapoona umeshindwa, unaenda unaongea na mzazi. Ndio. Okay, umetutajia kwenye maadili na kwenye afya. Umemaliza au? Maana wewe ni mtaalamu wa malezi, tunakusikiliza. Ndio hayo maeneo kwamba mtoto awe na maadili mazuri na umpe chakula kizuri kwa ajili ya afya. Yeah. Ndio hapo. Mtaalamu wa malezi. Okay, sawa. Umesema bosi wako amekuondoa kazini ukiwa umebakisha wiki 2. Ndio. Na alichokuambia tu amesema kwamba amekuchoka. Kasema ana amani. Ana amani. Then amechoka. Ana amani na amechoka. Ana mashaka sasa hivi na wewe. Baada ya mwaka mzima kasoro wiki 2. Akashindwa kuvumilia hizo wiki 2. Yeah. Hujamuuliza kwa nini? Wewe mwenyewe umeona sawa kuambiwa sina amani na akakuondoa kwa namna hiyo, kwa mtu uliyeishi naye mwaka mzima kasoro wiki 2? Kwanza alienda kanisani akanishtaki kwa mama mchungaji. Akakushtaki? Kwamba sipendi kusali nao jioni. Upendi kusali? Jioni sipendi kusali nao. Kwa hiyo ni familia ambayo jioni wanasali. Jioni wanasali. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, mimi mara nyingi huwa nipo nje kwa sababu chumba changu ni cha nje, wao wanakaa nyumba kubwa. Kwa hiyo kwenye kusali nilimwomba nilimwomba awe ananiita, kwa sababu wakiwa wanasali pengine wakishamaliza kula ni wanaga muda maalum wa kusali. Kwa muda wote, labda ni saa 2, saa 3, saa 4, inategemea na wao jinsi walivyomaliza mambo yao. Kwa hiyo nikamwomba mtoto awe yeye mwenyewe ananiita. Mimi sijakataa kusali, akiniita huwa naendaga kusali. Lakini ananiambia wewe ni mtu mzima, so lazima mpaka mtu aje akuite. Na wakati ukiangalia muda mwingine ushamaliza kula, nimeshaondoa kila kitu, nakuja naangalia washakunywa na maziwa, kama ni maziwa ni chai washamaliza, then unakuta wanaangalia TV. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuambia tusali wakati wana utaratibu wao wenyewe. Kwa hiyo mimi nasubiriaga pale wanapoingia kusali na mimi ndo naingia kusali. Kama akiniita au labda nikiingia nikifungua mlango nikakuta anasali, na mimi ndo nakaa nasali nao. Kwa hiyo lakini yeye alichokiona ni kama wewe hupendi kusali. Sipendi kusali, lakini mimi ningekuwa sipendi kusali hata kwa sababu mimi ni Mroma. Ndio madam. Unaenda na bosi wake. Yaani unajua nilikuwa ulivyosema tu bosi kaniambia hana amani na amechoka, kwa hiyo niondoke, inabidi tujiulize. Mtu tu anachoka tu ghafla, hamna sababu.
Sasa hivi ndio unaanza kutoa sababu. Kwa hiyo yeye sababu yake iliyompelekea akakuchoka na akaona inatosha, mojawapo ni hiyo kwamba wewe upendi kusali. Ndio, si ndio hivyo? Si ndio unachosema? Alienda kulalamika wapi? Kanisani. Kanisani siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni Jumapili ya wiki ile iliyopita. Alikuja kanisa mwenyewe. Akaniambia mama mchungaji anakuita. Nikaenda nikaongea na mama mchungaji, akaniambia unatakiwa upende kusali. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu mtu asiyesali simpendi, wala siwezi kuja kanisani then nikamwacha mtu nyumbani. Nikamwambia sawa mama, nakuelewa. Akaniambia kwani sasa upende kusali, upende kusoma neno? Nikamwambia mama, sio kwamba sijakataa kusali wala sijakataa kusoma neno. Ni vile jinsi wao walivyojiwekea ratiba, ni hawana muda maalum wa kusali. Kwa hiyo mimi ningejua labda saa 3 wanasali, kwa sasa hivi saa 3 naacha kila kitu naenda kusali na au saa 4 saa 2 sawa. Lakini hao ni muda wote ule watakapokuwa wamemaliza vitu vyao ndo wanasali. Akaniambia basi unatakiwa uongeze juhudi usali, then wewe unasoma neno. Akanipa kama assignment nite nikasome kitabu cha Yohana. Akaniambia soma kadri uwezavyo, then usummarize pembeni, kisha Jumapili ukija utanionyesha ulipo summarize na unielezee umeelewa nini katika hicho kitabu nilichokuambia ukakisome. Kaambia sawa mama, hamna shida. Nikaondoka. Nilipofika nyumbani kweli nimemaliza kazi zangu. Jioni nilipofika nilisali nao. Nilivyomaliza nikaingia chumbani kwangu nikasoma kile kitabu vizuri, nikasummarize. Nilisoma kurasa 15 lakini nilisummarize kurasa 2 ili niende nikamuoneshe kama alichoniambia nimeenda sahihi au sio sahihi. Jumapili ya juzi baada ibada kuisha nikamfuata. Nilivyomfuata akamuita na bosi. Akamuita kwa pale wakati anaanza kuniuliza umesoma? Nikamwambia ndio mama nimesoma. Nionyeshe sehemu ulioandika, nikamuonesha notebook yangu nilipo summarize. Akaangalia akasema sawa. Kusoma umesoma, kusummarize umesummarize, lakini mimi nataka wewe unielezee ulichokielewa. Nikamuelezea. Akasema sawa. Lakini mimi sio lengo langu kwamba usomi. Najua unasoma ila nilikuwa nataka nione kama unautii. Nikaambia sawa mama, nimetii. Akaniambia sawa. Basi bosi naye alikuwepo pale. Akauliza maswali, akasema na vipi kuhusu watoto? Ulisoma nao? Nikamwambia hapana, sikupata muda kukaa nao kusoma, ila walikuwa wanasoma wao kama wao na summarize pembeni. Akasema sawa. Basi cha kufanya unatakiwa ukae nao, uwafundishe na uelekeze, wajue jinsi ya kusali na kuchochea, wajue kunena kwa lugha. Nikaambia sawa. Akaniambia na katika Biblia kama hutoelewa inabidi usome, kama hujaelewa pale mama anaporudi kutoka kazini unamuonesha, unaambia mama hapa sijaelewa. Nikaambia sawa. Akasema basi. Akaniambia kuna shida nyingine? Nikaambia shida nyingine ni kuna siku tulikuwa tunasali. Ndio alipo mimi alinivunja moyo. Tena siku tulikuwa tunasali akaniambia tafakari neno. Nikamwambia madam, mimi sije kutafakari neno, labda ndo nijifunze. Akaniambia sasa mtu kashasoma mistari yote hiyo uweze kuelewa yaani wewe huelewi nini kimesoma sijui. Nikamwambia madam, mimi sijawahi kutafakari. Mimi nimesali Roma miaka yote, kwa hiyo tunasoma kwenye vitabu. Kwa hiyo tafakari Biblia sijawahi. Basi akaniambia toka nje. Nikamwambia lakini madam, sasa hivi ni muda wa kusali, inakuwaje unaniambia nitoke nje? Akasema mimi siwezi kusali na watu sijui kama wajui kutafakari neno, toka nje. Nikamwambia sawa. Alikuwa amekaa na mume wake na mtoto alikuwa mmoja alikuwa yupo chumbani sijui alikuwa anasoma, hakuepo pale. Basi akaniambia niondoke. Lakini mimi before sijasimama nilitumia busara. Nikamwambia madam, kama kuna nilipokosea nisameni, lakini msiache kusali kwa sababu yangu mimi. Basi nikatoka nje. Ndo nikamuelezea hivyo mama mchungaji. Basi ndo
jana ndo akaniita asubuhi, nimeamka nipo zangu jiko la nje, akaniita ndo akanielezea hivyo kwamba akaniambia kwamba kwa hapa tulipofikia naona inatosha, wewe nenda kapeke vitu vyako deni uondoke, ila usiache kupitia kwanza kule center uende ka report. Nikamwambia sawa madam, hamna shida. Ndo nikamwomba msamaha pale, kaondoka. Okay. So jana wakati unaondoka ulikuwa umebakisha wiki 2 umalize mkataba. Yeah. Toka umeenda ndani ya kipindi chote hicho, ukiachilia mbali changamoto ya imani ya kiroho, si ndio? Umewahi kuwepo na changamoto nyingine? Changamoto nyingine ni labda unaweza ukawa umefanya kitu, ni kitu cha yeye kukuambia labda hichi kitu yani labda sijakipenda, lakini hata akwambia yani wewe akili yako ni mbovu kweli wewe, yani sijui akili yako ipoje, unafikiri hapa ni kwa shangazi yako. Lakini mimi kipindi nimeenda pale, kwa sababu si ni mtu ambaye simjui, mimi mwenyewe hanijui, kwa hiyo nilikuwa namwombaga Mungu nikana muomba Mungu anipe tu hekima niweze kuishi naye, kwa sababu ukiangalia yani kitu ni cha kuelekeza. Maana mimi kwenye mkataba anasema kwamba anatakiwa bosi akuelekeze almost kama mwezi mmoja. Kama mwezi mmoja uelekezwe nini? Yani mazingira ni kama kitu hujaelewa nini, si mwezi mmoja. Kitu kama kipi? Nategemea umeajiriwa kwa level gani. Level yako wewe ni professional. Kwa hiyo professional unahitaji mwezi mmoja kuelekezwa? Hapana madamani, unajua kuna nyumba zina utaratibu wake. Kila nyumba ina utaratibu wake. Sasa uongee specific kitu, lakini ukiweka general kwamba eti mtu amechukua professional alafu unataka mwezi mzima akae na wewe anakuelekeza, hao watu hawana muda. Watu ambao wanalipa watu kwenye level za professional hawana muda. Hata wale wanaolipa wa smart na wenyewe muda wao ni mchache. Ndio maana mtu analipa smart. Kwa hiyo kisha anza kwenda kwenye mishahara mikubwa, maana yake ni mtu ambaye unatakiwa kuhakikisha una uwezo wa kuelewa, wa kuadapti mazingira kwa haraka na vitu unavijua, ndio maana unaitwa professional. Dada ya traditional akianza hivyo, huyo tutamuelewa, kwa sababu traditional ni wa kuelekeza, sio hata mwezi. Almost muda wote utakaoishi naye mwaka mzima unatakiwa wewe unamuelekeza. Lakini wewe ni professional wa malezi. Kwa hiyo ukianza kujishika, kwa sababu kwenye mkataba kulikuwa na hicho kipengele ambacho wewe akikuhusu kiivo, tumeiweka tu, lakini hai-apply sana kwa watu wa professional wala smart. Inaenda zaidi, kile kipengele kinawalinda zaidi watu wa traditional, kwa sababu kweli wale upeo wao ni mdogo. Ni watu ambao wanahitaji maelekezo, na sisi tumeweka mwezi tu ili professional au traditional wajikongoje wapambane. Ingawaje tunajua wale ni watu wa kuelekeza tu. Kwa hiyo wewe unataka uelekezwe. Bosi akulipe kama professional, bado akae na wewe mwezi mzima. Kwanza bosi wako muda nao. Kuna vitu yani unaweza ukafanya ukamwambia. Kama siku hiyo akaniambia mimi asubuhi ukiamka huwa kama kuna vitafuno vimepikwa, kama leo tumepika vitafuno, kwa hiyo kesho asubuhi sitachemsha labda viazi au magimbi. Ndio ratiba yake. Akanielekeza kwamba leo kichemsha labda ni viazi, kesho chemsha magimbi. Kama kuna vitafuno vimepikwa ambavyo ni vipya, usichemshe chochote. Nikamwambia sawa madam, hamna shida. Nikaa naendelea na ile ratiba. Lakini mwisho wa siku akaniambia unatawala nyumba yangu. Nikamwambia madam, sio kwamba natawala nyumba yako, ulishaniambia kwamba kama kitafuno kimepikwa kipya
nisichemshe kitu chochote.